mtoto yangu mpendwa, sura ya baba yangu. Wakati nilipobeba mimba sikujua kama nimebeba watoto wawili. Eh? Sio naona wanafanana na baba yangu. Wakati baba yangu alikuwa ikikuwa msichana alikuwa ananiletea mazao baba alikuwa wa upendo. Ningejua tu nibebe watoto wawili, huyo mwingine ningemuua. Nitaka wewe peke yako uzaliwe mtoto wangu mpendwa. Maana vile wanafanana na baba yangu. Ningekuwa nimeona baba yangu. Sio na tandepu zimekuja mtoto wangu mpendwa. Baba. Hey, huyo mwingine sitaki kumuona. Umesikia? Nimesikia mama. Eh. Hey. Hata chakula yangu hawezi kula kwa hii boma. Unahakikisha ukule kama mwingine hajakuja. Mimi sitaki akule chakula yangu. Nataka kumtesa tu paka akufe. Hmm? Kwa sababu sikutarajia na mimi simpendi. Alafu kitu kingine, usijaribu kwenda kwa shamba. Yeye tu ndio nataka aende kwa shamba aende alime. Hiyo shamba nampeleka aende amalize shamba yote. Na chakula kwa hii boma atakula. Nataka kumtesa tu. Unasikia mateso? Yes, na usijaribu kukuguza. Ataona. Na wewe unasikiliza nime simama nini hapo? Kwa sura chapati kama baba yako wewe. Kwenda uko na sura yako mbaya. Chukua haraka jembe uende kwa shamba. Nafikiri mimi ni mama yako, hata mimi sikujui. Unaangalia nani? Jinga wewe. Hebu toka hapo haraka, shika jembe uende kwa shamba uende ulime. Lazima mazao kaso tu ni jembe uende shamba utaona. Unaangalia nani? Ona pia naangalia mwenzake kama nyang'au. Pambana kutengeneza huu msitu wetu, unajua hizi miti zimekaa kuharibika haribika na nataka nizitumie kama kitega uchumi. Nina matatizo ambayo yamenisumbua kichwa changu kwa muda mrefu sana, ile nimeyakosa majibu. Matatizo gani kijana yangu? Kwa nini mama anamdekeza sana hivi Kalobe? Kwani amefanya aje? Mama hataki kuniona, mama akipika chakula ananinyima, mama anataka naende shambani peke yangu, lakini anamdekeza sana huyu kijana wake. Unaniambia ati mama yako ana wewe ndio unafanya kazi za boma na kaka yako anafanya kazi gani? Kila kitu si za boma tu, hadi za shambani ni mimi. Ina maana sisi sio watoto wa mtu mmoja? Hapana. Nikanakwambia hakunibebe mimi kutumbe yake. Chenye ninajua mama yako anakupatia haya majukumu sababu anajua wewe ndio kijana yake mkubwa. Hapana, hapana, hapana. Anaweza fikia kiwango cha kuniua huyu. Huyu nimeanza kumshuku mama. Yaani unamaanisha mke wangu? Mariselina. Mama yetu, huyo mke wako mama yetu. Hapana. Ukaribu alionao sio kawaida. Kijana wangu nakuomba ufanye hivi. Mambo ya huyu mke wangu Mariselina, mimi mwenyewe nitaenda niashughulikie, nihakikishe nimeyafuatilia nijue. Mbona akulee, akubebe miezi 9 ufikie kiwango hiki alafu aingize chuki kati yenu? Sitakubali kama baba yenu. Hapana baba. Kuna vitu vya kuongea na vitu ambavyo si vya kuongea. Tulia. Usisubiri kwenda kuongea neno unanipata mimi nimelazwa pale. Tulia kijana yangu. Mimi nitamalizia hiyo maneno, nitashughulikia. Si mimi ni baba yako na kuahidi. Mimi nitakaisha yeye chini na nitamuuliza mbona anakudelekeza. Hapana baba, hapana baba. Wewe jukumu lako unafaa ulitimize. Mimi nimeanza kuwa na wasiwasi kwa ile nyumba. Nimeanza kuwa na wasiwasi mpaka chakula na nyimwa. Alafu unasema mnaenda kuongea. Hapana. Maloba. Hapana baba. Maloba. Mke wangu ananifanyia. Watoto wangu anataka kuwagawanyisha. Yaani hajajua kwamba mimi ndio mzee kwenye hichi kijiji. Mimi ndio nilimleta kutoka kwao kuja anipikie. Anizalia watoto na anakuja kugawanyisha watoto wangu. Mbona? Na huyu ndio kijana yangu mkubwa. Huyu ndo roho yangu. Alifuata babu yangu. Nampenda sana, nisipomuona siwezi lala. Hata chakula kiwezi kuwa kitamu bila kumtaja Maloba. Huu ni ujinga gani Marcelina anajaribu kuleta katika boma langu? Anapanda chuki na mpaka katikati ya watoto wangu. Sitakubali hata hii kazi siendelee nayo. Wacha niende nikamuone. Hey! Hivi mama na Kalobe wananijua mimi vizuri kweli? Wanajua kweli kama mimi ndio mtoto wa baba mwenyewe? Damu yake? Hapana. Hapana. Hawawezi wakamdekeza mtoto mmoja alafu mimi nitengwe. Haiwezekani. Hili swali sifai kulikalia. Naweza likalia nikapoteza imani yangu na familia yangu. Alafu hata nikapoteza shamba. Ni heri nimwage damu kuliko kupoteza kila kitu. Kwa sababu nikiendelea kukaa, ninaona nikitengwa na kutupwa nje shamba hili lote. Hapana. Hapana. Siwezi kutulia, siwezi kuvumilia na wala siwezi kuangalia yakitokea. Mtoto yetu. Hey, nimekimbilia huku kuna maneno kwangu. Ukiona penye kuna moshi kuna moto.
Gani? Hey, mtoto Malobe amekuwa nyang'au kwangu. Hataki mwenzake? Eh, hey, ati mimi napenda Kalobe. Ah, na hata hivyo dada yangu kweli. Kwa kuwa kwa watu watoto wawili unapenda sana Kalobe. Hata mimi nakujanga tu hapo ninaangalia tu kwa ati hao watoto wawili wanapenda sana Kalobe. Si lazima nipende Kalobe kwa sababu ni sura ya baba yangu na ananikumbusha baba yangu. Na kweli huyo mtoto anafanana baba yetu. Hata mimi nikiangalianga tu huyo mtoto hivi nimeona baba. Sasa nimekuja unisaidie tufanyeje huyo mtoto? Kwa njia gani? Mimi nataka kumtoa uhai wake. Eh, dada yangu. Penye imefika nataka kuniua mimi, afadhali nimtangulie. Kwa nini? Eh, mtoto amekuwa nyang'ao, mimi simpendi hata simtaki. Hapo ndio umefikia? Eh. Na utaweza? Kwa nini siwezi? Sasa ndiko nataka nisaidie wewe namna gani? Nataka nimtoe kwa dunia. Eh. Selina. Kwa sababu anaweza kuniua nimtangulie. Una roho kabisa? Nina roho. Eh. Naweza. Oh. Si nimekuambia nimemaliza. Na itakuwa siri. Sasa siwepo mimi nilotambua. Sasa fanya hivi. Eh. Kuna mganga. Kuna mganga upande huu. Wilo naenda tu hata ukitaka leo, yani kuku isionje wimbi, isimeze wimbi, ameenda. Ukitaka isifike jioni, kwisha. Anafanya pesa ngapi? Pesa? Inafuatana kazi yenye utampea. Na pia anaangalianga uzito ya mtu. Anaweka juu. Mtoto lazima nimumalize. Kwa sababu naona anahatarisha maisha yangu. Unajua nini? Kazi ya kuua mtu ni maelfu. Sidhani ni hii ya shilingi 200. Nitatoa. Sasa faida gani yako nayo? Nataka niwache tu Kalobe mwenye anafanana na baba yangu pekee. Tena huyu Malobe. Malobe, nam baba, kuja njoo njoo kidogo. Unaangalia nyumba imefanyaje? Hizi nyasi naona ni kama zimeanza kupunguka, nataka nijaribu tukate zingine tuingize ingize ndani. Kwani unafanya nini kwa nyumba? Achana na hayo baba. Kuna kitu kilichonileta hapa. Kitu gani tena? Unajua baba, kabla kitu kila kitu kiharibike, nataka tuelewane hapa mimi na wewe. Kwa hivyo nilikuwa na mpango tumteke, alafu tuone venye mama atajihisi. Usiku kicheka baba, wakati mwingine usitahili kucheka. Sababu kila kitu kitaharibika. Kijana yangu Malobe. Sometimes, yani wakati mwingine, huwa nafurahia sana venye unawaza. Naam baba. Na ninaona venye unawaza, unawaza kama watu wazima sasa. Nishakuwa. Umekuwa mtu mzima kijana yangu. Nishakuwa. Huyu mke wangu amekuwa na kiburi kingi sana. Amejifanya mjanja sana. Watoto ni wangu, lakini hataki kuweka watoto pamoja. Ndiyo. Anajaribu kugawanyisha watoto wangu. Sasa hili swala lenye umekuja nalo, mimi naona liko sawa kijana yangu. Ndiyo. Wacha tujue kama Kalobe ni wangu ama sio wangu. Si ndio? Na ni lazima tujue leo. Kama ni demu kumwagika kwa hii ardhi ya kati, lazima imwagike. Mke wangu Mariselina amejifanya mjanja sana. Tena namba moja. Anafikiria yeye ni mjuaji kunishinda mimi. Kumbe kulikuwepo wajuaji zaidi yake na wakafa. Wewe ndio unajua kupanga. Lakini mara hii tunakupangia na hautatoka ndani. Yameisha. Hata hii kazi sitaifanya saa hizi. Tutaifanya kama tumemaliza. Acha tumalize hiyo shughuli. Ya mababu. Malizie. Ongojeni.